جزيرة في العالم بعد جزيرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا الليل والنهار فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا صدق الله العظيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على رسول رب العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يقول الحق تبارك وتعالى ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا سيكسودي كوزي ندجي مبابي وهرمي آيا ياتندي يا يقارئ يا سوما نمباباها كاهي بريا جانا شا سيكسوديني بريا مبابي Pokahabon lona mahamisha shiha ku raha nambaba amweshizi inji raha nae. Amweshizi inji. Yeye kajawa hiyaze enshi. Awe wakau wakatoa heuka mwema. Wakatoa hoa rizaya uka mwema. Chasisi wakatoa hatu unjabungu. Abo lazima sisi riyansho wakati unu rijue namna ya hele bungu neshiba ya lazimu rirumie rilitowe. Ikange lazimu rikazedi harikaze. Zindu ikawu wenji banu kwa tujwa isho endini. Mema nanilijua onda bo ya kati kanele bungu. Sidoka ziwalo. Lilijojo ukirili hobohe. Nyezi mgungura miwe heli inukaya. Wayadu'u l'insanu. Monti, di kelima wayadu'u. Kejabidi bake wawu yawo. Ikawbidi kaye, wayadu'u. Iza barindrine wawu ya tolwa. Uharumumso hafu kamili. Harmwe rasmu al-mushaf iwa wiyo itolo zabarindi. Ukange ijoyi hunre ukaitendelo ahosoni mwiyo gabo lamu ilona sukuni. Karna uja usome lamu ilona sukuni newa utena. Haizo ranze wa uke na ukiriso mehe aboketi na plasi itolo ngarambao wa yadu'u l-insan. Engela muketi na sukuni rjuamba wa yadu'u ويدعو الانسان شعرا زغرامباو ويدعو ال غونو واو كيتسنا بلاس يوديمان واو يا تولو ايو يوفانا ناياسايا غارجو هوندامبابا هانو سندعو الزبانيه سندعو الزبانيه
Garjohun rabanu basa harume Qur'ani wa yamhu Allahu al-batil wa yamhu Allahu al-batil shangar johun ratsena bahanu ikao tsiwa utsidejo tolwa ngabajo tolwa e hamade karishi ya Mwenyezi Mungu amba uka wa saufa yu'ti Allahu al-mu'minin yu'ti ikao lazimike yu'ti shara zingabo Allah ngabo elamu ilona sukuni harfu hiyo ya bidi ke umiso itola radike na ukiri isome Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu handa wa yad'u al-insan al-insani yo ismu jins mimi insan wewe insan wanadamu wa islamu Kwa njiyawu haruma ikalima ya insan. Uwatuwa wa islamu kwa njiyawu haruma ikalima ya insan. Wanadamu wa subiri yon kwa njiyawu. Uwatuwa subiri kwa njiyawu. Idhani yinu hamba ismu? Jins. An ismu ikawo ngebali yawe kalite ya manadamu. Manadamu wonti pia. Chabu ngariju wawo. Ukawu haruma wanadamu wonti pia woti tuomba duambi. Uparishi ye kawiri honziani mathalani hobajanani au humtsangani moroni. Wishamdade ya hausi huu ya mbema na ukamdobo ndeswa ni gare. Uparishi ya. Kajaha moroni. Izo kweli. Kuna uparisha mdromdade moroni ya hausi wata ya mbema na duwe heli yo. Ikangu mdeo hama ukamdobo kamsafarini. Shede shahidu wa shamdromdade moroni ikangu duwe imana. Umsinadi zono gunazeshi. Ishi enge mdu waka msafarini ya wadu ajodo hoziwa. Shango ajo isha mzadze mdu wajine mahala mandu waji. Ulade ema na hea lonae waeche waeche hamheza usiu. Mdu wa hubonde swani beni. Nika mdu wazishi ya kwezi? Ehe na mdu yetu wambedu wa iyo. Ngabo wei wambao. Ngabo watu hii womba. Nge mana Mwenyezi Mungu akahamba al-insan, mwanadamu. Hawaka ukusudi ya shadu watu na subira. Shati dena, mwanadamu wonti pia. Nga ambo, wayadu'u al-insanu bisharri. Ngabo kaliteza wanadamu ikao. Uwomba duwa ambi. Hauji wombe ya wowo. Au wombe enza ya hao. Au wombe ya temali ya hao. Wayombe ya duambi duaahu bilkhair sawa sawa ne dua ya yombao la mwanadamu wae wae ya yombao khairi anza hoye mhunde Mtume alayhi salatu wassalam ngurambi yo haru muhadithi ukaya la tad'u ala anfusikum la tad'u ala anfusikum Abonga rambi yao walardingo wamboka na mtoe fatiha kwezi. Okay, kanga sibano, fatiha ngeo na mwinyi. Hau, shanga wando ika wuko waji. Ijo kirimdo ake mwinyi yono wa yekaji. Ngwishwe kanga ruwambao duwa njema si uhambendi. Udu Allah hali ni wambe ye Mwenyezi Mungu, miurumi alamu. Sheikh Japizo mihamba udu Allah ala. Abunge kango to Fatiha utambe al-Fatiha tu ala babungu apizo. Utambe ala. Shamba al-Fatiha tu lin-nabiy wa ali mathalan. Sheikh hamba ala nabiy ezo ndizo ya ulindo nizo. Mtume ngu ulindo umapize. Tijao. Eka hono mrungo ndo heji momjini ngo mwambiyo ya hombe duwa ngo jomeyo kendi. La tansani udu'u li. Tinduaze mruno mbea duwa. Apongo wambu li. Cheka hamba udu'u alai. Eka hando sonu mwelka hamba utisaze duwa mbiyo no mbea. Ezo mduru mamru. Kuranti na ufanyila roho mbisha utijifanyili. Mda ule pomo.
Idan wayad'u al-insanu bisharri, mwanadamu wakati yeu womba duambi duaahu bilkhair, sawasawa na ila dua ya iwombao heze njema ya juanza zimhunde. Eba hatira hunda doka indi Nyezi mgue na irumbi nasi. Ikari wombo mbi tilazima azijibu. Ikari wombo njema izo ndizo ya arini kami adukangu jo rijibu. Haizo habo ya kamyezi mgue na irumbi yode bahatirloni yo. Wala mnyezi mgu hamba harumu aya nyonroji. Walau yuajilu Allahu linnasi sharrasi bilkhairi lakudhiya ilayhim ajaluhum. Enge mnyezi mgu yufanya haraka haraka yajibwedua yaomba nimru yaomba shari. Yufanya haraka ya ijibu isi'jalahum bilkhair. Sawasa wanehelo wanada mwikao wuhu ombadu watibahi wanze ike haraka kawa ombo njema. Nge mnyezi mgue ujibu zedu ambiza ho wanru lakudu ya ilayhim ajalohum. Isha hawa shijoka shihamaji. Shijoka shihamaji ndingoi. Mnyezi mgu tena harami ya tena uharumwe Kur'ani. Ukaya makafiri mananga wanazweni watafsiri wamba oke okay, ayayinu ikawufu mbuwe makafiri. Ukawa udo waomba udoa ya heze mbezi wahunre habu watu uaminu ukamyezi mgu ngeye watu uaminu ukamyezi mgu ya ushi ndafanya izo ye yanzao. Hamanda ila mbaba ya rone saja na aya makafiri ya maka waka urongo za mtuma mwambi ukaya. Allahumma inkana hatha huwa alhaqu min indiki. Bumyezi mgu mtukufu mide ukazo utukufu mimi. Mide ukazo mimi. Shati nda uwamaka. Shaharu maizo tena. Eba no uwamaka uko wajaka ukiri mnyezi mgu. Au wakahumkiri. Wakahumkiri. Wakahukiruka mnyezi mgu. Ngeye. Edalili de Kur'ani wiyo wiyo. Wala insa altahum man khalaka samawati wal ardu la yakuluna man. Allah. Nge uozi sabwa mtume Muhammad wa maki. Yeya umbaze mbingu nezibande za ntindo. Mnyezi mgungu thibitisho ambe uka wajohamba uka yazi umba. Mnyezi mgungu. Yabu wa mkiri au kwa jamkiri. Yabu wa mkiri. Ngeza barindi ni mto mwabudu. Sa mwabudu wa hanyu nyinyi nyide mwa watu nga mwafanya. Nga ambao ma naabuduhum illa liyukarribuna ila Allahi zulfa. Wanura wale kezari wabudu wabankatu wabudu kawo wamerite. Ngaru wabudu ba ongo ukaribu na mungu wajari balie. Iwe mpako baliwa kutujo ujenda. Mnyezi mguwe na gardekori. Iwe ngu mdendo. Iwe ngu jomwana bahi uje umte nganu. Na bwana nyasi wa sagiri badala ya hula kilo nganu wape mkataa maji ngwa tsingo hula watu. Banunga mjo uja huno hanyundo huu. Haya angari mwesha yaoni. Eka kwa jajibi wana behema from siri. Ngamira wala. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair. Mwanadamu yau womba duambi sawasawa ne dua njema ya iwombao. Wakana al-insanu ajula. Okay, tabia ya mwanadamu yena haraka. Yesu duanza zenongozi fanyihe. Hambwiri mbwiri. Ngasina hadithi tainu yamba okaya. Au riwaya. Dhukira. أو ذكر سلمان الفارسي وابن عباس قصة سيدنا آدم عليه السلام. سيدنا سلمان الفارسي نسيدنا ابن عباس ورمبيا وقصة يام بباهاتو انتم آدم أكا هنزايا هيم رهي رهي جواسويلي وهرموه مندو. Rahero hoye jawasilu harumwe mindu.
Hukeije. Seina Adam abo yaka uvuzilwe roho, ivuzilwa hoetwani idosiha. Kija vuzilwa minduni dohea, ivuzilwa hoetwani idosiha. Bahia abo roho ya vuzilwa hoetwani sihao, ija hata iwaswili uharuma uwengwe wa Seina Adam. Yabo roho ya wasuliwa uwengwe wa Seina Adam, Mtume Adam hasamma. Hasamma. Yabo ya samma hamba alhamdulillah. Yabo ngei nurdingu hamba ikari samma. Garshankezo zenjem. Hahidimia mnyezi mgu. Fakala Allah. Wahe mnyezi mgu yabo wa misha ya samma ya amba alhamdulillahi hamba endri. Yarhamuka rabbuka ya Adam. Mnyezi mgu ya humba mlezi wa hahobu Adam na urehemu. Ya abwe uombo edu wando. Mnyezi mgu wae wae. Ya watu kabujirongoza. Nge abwe sarehemla ukajarehemla mdu ya umbo edu wa ya rehemla ni mungu. Abuzisa. Abuzisa imadaba ya Adam. Ya hivu. Falama wasalati ila ainaihi. Wakati roho ya mzee Adam ya wasilo harumwe macho yake yo maili fatahahuma hayabua abuwe macho falamma sarat ila a'dha'ihi wa jasadi ya bwe roho ya ndisonjia uharumwezi ungo za mtume Adam neze organi za hahe jala yanduru ilaihi wa yu'jibu wangaliwe hele roho fanya uhazo harumwezi ungo nojibiwa fahamma bin nuhud Haazimi yangu anzuwa juhahime kabla antasila ila rijilei reiro hoye jawasilu harumwe mindu ya heyo mili falam yastatua kajashinda hima habura hayroho ki jawasilu harumwe mindu wakal Sayyidina Adam hamba ukeindri ya Rabbi ajil kabla leil wumyezimu fanyahara kai wasili reima sihu ya jaja abunga abu ya mbiraha turka ula mafa Eti tuo, utide mzee, ye wangazi jambo kendi letindimbe ya hala, etu elisema. Izo kweli? Amge, aburitidola umu wenze mbwiri, shaheni hali mruna dola wosoni mwahe, narije mnyezi mgu ya rambie subhanahu wa ta'ala, wakana linsanu ajula. Mnyezi mgu haumbu mwanadamu ka ye na haraka, ye na mbwiri, ye kana subira. Wajaalna leila wa nahara ayatai. Habaha mnyezi mgu jalla jalalo, ngureshe lezizo ye neema ya hahe. Nekaa mnyezi mgu ari neemesha. Arditse na ngujuareshe lezize ukamide na mfanya nijau ya boyu alama ukasi na namna ya ungwena. Sikari shukura anjem. Ok, hei na mru ya rendu andru ya zijua yekeshe lezizi wazo. Sheika urendu andro, urudeya urenda zendro, ngurudua hambio kengwe shelo kange, tindamiji okajau ya bozi shukuria. Abu kujazi shukuria. Abu ke mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Gujarambi ye ukaya. Na mwishele yezi alama za he kudra ya hangu mkuu. Na andabo ya kaya tiumbwe masihu. Tiumbu nomtana. Ye masihu. Tiazimiu uweu. Ngayo na hiza. Umtana. Tiatimiziza uweu. Ngayo na umtana nguona. Nuru ilim jobuone wajaalna leila rijailie masihu dae waeche mjezi mgu deyafanye masihu wanahara yafanyate na nomtana ayatai alama mbili zawonesa ye kudra ya hahe Allahu tabaraka wa ta'ala yengabu ya joshinda fanye masihu ekati ndaye Kabati.
Ingabo ya joshinda fanye mtana ikati ndaye kabati. Ya alama haruma aya mnyezi mgu hambeheli nukaya kul. Ya mbabo mtume. Abo ya mbiyo wanadamu ukaya. Raaitum. Nga wanrukuwa jofasiri wanweheli wanzao. Hanai. Mgazijaju amba araaitum mfasiri ya wendi. Ye mmono. E ujo gonuzi sokati wanoti kandaho. Yusili fasiri ya wu. Araaitum bimana akhbiruni. Namnabi. Awesa mnyezi mgu ya kaumambi ya mtume ukaya araaita alladhi yukathibu bidin. Ya wakaumuzi soke uwono. Wakaumuzi soke akhbirni ya Rasulallah. Haulai alladhina yukathibuna bidin. Hithan vanu mnyezi mgu mamoka kul araaitum. Ya babo mtume ukaya namnabiye injala Allahu alaikumu layla. Inge mnyezi mgu hatojaili ya uhanyujue masihu ya kaye sarmadan malakamduku. Inge mnyezi mgu hatojaili ya uke masihu ya kedaima tiparola wa. Ila yaumil kiyama. Hatento wa kiyama wa tiparoka inrekati masihu. Man ilahun gairu Allahi. Endo. Iwabudulu ito mnyezi mgu ya atikum bidhiyain ya jomwere ya nimtana ulona wewu. Afala tasmaun ibanyika mnamashisho ya huisha mfaidishihe. Ikweli inge tina wa mnyezi mgu ya jaili ya masihu na mtana. Inge hatofanya ya masihu daima ya kae yoda ya kahanza kae. Inga mnyezi mgu mraji ya joja ya trunge wa mtana. Kabati bumguwa hivenza. Ardita nangura mbiyo. Kul. Rudi wambe bumtume. Wambiyo wanada mukaya. Araaitum namnabiye. Injala Allahu alaikum unnahara. Ika mnyezi mguato jaili ya tena. Mkena mtana sarmadan wadaima. Ila yaumil kiyama. Hata mpaka dento wa kiyama. Man ilahun gairu Allah. Endo bewa abudulo ito mnyezi mgu. Yaatikum bilailin. Ya joja na masihu ya hanyu mke na masihu taskunu na fihi. Mwajodo lala mfumu mbabi. Okay, inge inga ngeo mtana bah. Ngabuwa mrajofa uhonze. Uono leo balu mtana na masihu ngabuwa jobo leash. Ngabuwa nwaka uhonze ata mpakanu aswaleta raweha. Ngabuwa saoza wa. Yabunda baluwa masihu na mtana. Enge mnyezi mgu atoka hafanya mtana mruvu. Watujo dola la iho. Tileheliyo. Ntuzi sa mruvu mbari. Ibala o kwa arisha hiza tena. Vaho. Ufanya wa dubriye wa jekabula hao. Habo ya kakoja bala karabai. Ithan, vanu mtanangu wana ifaida ya hao ya masihunga yona, ifaida ya hao. Mnyezi mgu waka urumbi ya masihu, ritijofa mrijuja panzi. Ritijofi ya mrijuja panzi, yue mana ya abu, mratu tojofa nya hazi hata, hafabu haziju. Yue de mana mnyezi mgu waka urambi ya uharumwe, ayayunaba asare, shelezize neema ya ahe, ya rambi okaya. Wajaalna al-layla wal-nahara ayataini. Riumbu ye masihu nomtana ikaye alama mbili ya hushinzi wa he kudra ya mnyezi mgu. Famahawna ayata al-layli. Ngabo mdru ya haja uha sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ya jaya mambiyo kaya. Ma hathihi latkhatu lati fil qamar. Ibna shingu muduo la udingo kaujumwe umwezi. Yola wa hindi. Umwezi mgo wala. Shao umwezi wuko wala hamadu mwalo wa hele juwa. Sida ukwezi. Ngarjo wono wewa ho umwezi. Shao umwezi kotu wala hamadu mwalo wa hele juwa. Abungema na utu wala hamadu hele juwa nga mba indru ya tonga.
ngabo mnaudu ya njiyo harmo omwezi ya tsongeza uwe ulo mshashi mruha jaha muzi sasayidna Ali ibn Abi Talib huma mbiokaya ya imam ma hathihi latkhatu lati fil kamar ya mnahidza uwe ulo harmo omwezi wa iwendi faqal Sayyidina Ali hama ukawai haki kushirwani yodi fasiri jushindara ye kushirwani ama takra ul-Qur'an ibn wakudoso me Qur'ani ya myezi mgu famahawna ayata lay yezi mgu hambe helio kaya ribanguwa owewu wahe masihu ikawe yode alama ya bili ukamyezi mgu hamba ayataini alama bili za uonese kudra ya hahe myezi mgu ayatu layli wa ayatu nahar shanye myezi mka jazipanya zikesawa mahauna ayata layli rivangu owewu wahe alama ya he kudra ya myezi mgu ya he masihu wajaalna nahara mubsiratan riransi wa mtana ukaeno owewu wa homza gazo kana matoma hali hataba ke mwezi walao hata de mwezi 12 na mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15 ujo sonya kofia bo mwezini utewo bzo sinzanoni so amen hatabeshe matwaho ya bwanungu wode mnaikaba bwa mwanze matoma hu bwanungu sheikaya Dabo mtana atejo kirike kutuo nandro Ushinde upanye tartibu hata beshe ngo johoma yavo Sejo kiri utawu uzi uharuma Esinzanu habo wewu ulio mwinji Haizo mgu harambie heli inu famahauna ayata leili Rivanguwa E alama ya he masihu o wewu kaye mshashi Wajaalna ayata nahari mubsiratan Rijaili yao wewu Wahomtana ukaye mwenji ili mjemmone iho mwanzao mwende. Litabtagu fadla min rabbikum. Owe uke wa mtana za barindi. Ili mratito kanto msirini hata wakali mungu. Amamboja. Gawandu ikawo mnungu tusuali asubuhi. Akanti hata... Sararu sane. Nge humu ziseban leo kuturo. Mechi tawakali. Tawakali mungu. Au. Sayyidina Umar hamuka inna allaha. Au inna samaa la yumtiru dhahaban wala fiddha. Zimbingu zuka zinyesa mfuwa ya dhahabu au fedha. Hata mtume haka urijibu. Awaka ureke za harabiyo kaya. Khairu tuami tuamu man. Tuamu Dawud. Ishahula shema de shahula shamtume Dawudu ya dohula. Kana yakulu min amali yadi. Haka udohula henta ramwili ya hahe. Abunge eka wengo tuadazoke nsi. Abumbe sengu anzwe majadu wabiroha rumale bao la humraha. Kukarika namzewa hatutu wa moroni. Aloka Ramabad. Abadi mzee. Aloka chef de canton Tsawen. Shahadu anza manza tujeza tongendeni. Behe siku haja kanti harmwa leba wala homra hangu anzo yare haunroa na zigama ngo wantala. Mabadi nyiwa nroa manza nyiwa jihadaya mtofanya mawe imna ba wamra hamo bajanani. Waka o bajanani wanama kwele ma o bajanani nganene bo Henry. Sisema nane nebao domzinga roho mbaya. Domzinga roho mkabaya. Shaye mrumu wabajana ningu kona mamane narende. Izo hakana haki. Hithan, utifanya helio mdo kababo. Haa, eba. Litabtagu fadla mirrabbikum. Myezi mgwaja ilia wa mtana ukena wehu. Ili mjuhe mtapale mtaheze fadla za Mwenyezi Mungu yani mtahe riziki ya Mwenyezi Mungu
Walita'lamu adada sinin. Ilite na mjue. Shesabu shahemaha. Mjue shesabu shahemezi. Mjue shesabu shahe zentihu. Mjue hata shesabu ya heze saya. Zozo antipia ngizo na faida. Ngamparo nawe mda ukavavu. Tikabujani pare. Emito parabaya usi ukazizana wakati njo hureje inje live. Si ukazizana. Rekanga mparo nawe rekase ndo making a napare. Miupara leo. Shami ukazizi okangu juandiso live. Randi that fulani. Ingeti na uvalo masihu na mtane that yurje juwa je. Kadajo juwa. Idhan lazima wakaye masihu. Bakaye na mtana. Ili njo juwa usiku na kazizi wane nandiso live dene. Napatiwa. Ilinje njuwe e mahanlo niyo, ilinje njuwe mezinlo niyo, ilinje njuwe eban lewandini, yode imana mjezi mgu ya kahamba ihelinu, litabtaku fadla mirrabbikum. Mjezi mgu hajailia, masihu na mtana, hatia wa mtana we umwinji, ili njuhe wa mtana mzungu ushieze fadla za mjezi mgu, de neema ya mjezi mgu, ya itambaza uharuma, shevande, shanti, walita'lamu adada sinin ilite na mjemjue hambiro masihu na mtana mjue shesabusha hema hayavira walhisa mjue tene mezi mjue neze ntihu shudi shesabu mjezi mgu anzo ya wakula shai mjezi mgu mbuka hena nrongozo ntipia wakula shai'in. Nrongozo nti pia mjezi mgu ya ziumba hunduniani. Fasalnahu tafsila. Rizipangisha mpangisho wa ujuzi. Kabati nrongo ikawongi zo matubia. Mjezi mgu anzoambia kabati nrongo ujuzi wana hunduniani. Zijo ujifanya. Auza kauparihana falamange. Kabati falamange hunduniani hunu. Wa kulla shayin shahena nrongozo ntipia fasalnahu tafsila. Ritozi pangi shampangisho mwema. Mbati jaji hada ukangu joshinda alekeze nrongote na hunduniani. Izo mgu yafanya, hafanya. Kuna mshinda wewe ubadili. Ngapu wandwa dingo hambo kaya matalan renge mfana. Sina wakati si hamba deya sihazi. Shaya sihaziyo, yona wanazifunda, vona sihazi parwao shihume, vona sihazi parwao sijindini. Shaziheza sihaziyo. Eyo kekiri wakati ikawo bodo kamfuwe mvaya kakaini. Yo kekiri. Yo kire mvua, ngasa sihaze mvua ikakaini. Jabu ya kejo kiri rikensa haju ya mvua inye ezo ya fanyando do wakati awe ya fanyade ya umbo wakati. De ya umbo wakati. Yode imana mjezi mgu ya mbo kaya wa kulla shayi infasalnahu tafsila. Hena rongozo ntipia kabati badi. Ngonwe kalima ya shayi inhaifanya nakira hawone saukaya izori juwao. Izo rito ujua, zenkuu, zentinti, izo rambao zonjema, izo rambao zombi, zonti pia fasalnaho tafsila, rizipangi, shampangi, shoikawo yode heli mjezi mgu ya kahwanta. Kabati za ajiri, hamadzubia, shai yode heli mjezi mgu ya kahanta, zifanyi. Garjua baha haruma ayanziro. Ayanziro haku. Da hivi enziru. Gavonogoi kawusi uzifanya si wanadamu si ufikiru kabale kadri salizifanya bae. Kabati konto arandu. Hao. Yukiri. Gamine telefoni. Miuju wa hanzi hoharumwe Facebook. Tanzi hahena nanzao. Nideye uo nanzo ni mdeye. Kritike bwana nzo ni mkritike. Nifumize ya tustahike. Zokiri hao. Zokiri.
Halafam fikiru kaba lazila baada zazi wa haruma telefoni ilati dekinezi rujoka huziswani mungu. Nga wanruwa fikiru heli yo. Nga wanruwa fikiri yo heli yo kaya. Nyezi mungu kana ushinda tena. Yaje ya telesharje zaka uharuma ya telefoni. Wafikiru kamgu yeka juu telesharje. Ewe ndo viwewe hata ujuwao. Sheya humba kana ujuwa. We mtiti, wumana adamu, we mtiti, hata bilgete ya itrunga. E mtiti. Fatuze wewe, fatuze mimi. Si wangu, idhamu nyezi mungu rambo kaindi, wakula insanen, hena mwanadamu onzi pia, alzamnahu tuairahu fi anuqi. Narij. At-ta'iru 'inda al-Arab. E kalima ya ta'ir si huijua ki hatu kanga fasiru jambayo nyoni e kanga mimbule. Nuni e kanga mibamba. Ile dingo huha. Sha yona fasiritse na kalima hiyo na ile rambao al-hadd. Ila rambao tena, wala mitika udo fikiri ila kingazija, bahati. Shainu bilkha, al-bakht. Yuki ya Rabu. Ikalima ya bakht, si uhamba bahati, ndolana bahati, valarto rengaye kheri, fanya he ila yenzemat. Rifanya bahati. Zekweli, bakht. Iza mnyezi mgunga mboka indi, lama khalaka Adam, wakati mnyezi mungu ya umba mtume Adam, Noa na wazalwa ni mtume Adam, banuka mjoka ya sonti pia, ziroho za wana Adamu zito umba usiku zima. Gabu anruvanu wazijua, gabu wasa wato, watuka uzijua, shangwa jo uzijua ranzava, ukaya ziroho zonti zito umba, wakati mzima banu hatomu iso ritilwa harumaka rifanya kompetisyon harumaka iyo ma taarafa minha telef hena za zoelana harumaka kompetisyon zoto zoelana honduniani kami ujwati kami nawe abunda bura zoelana apartiria he kompetisyon abura umba wa ma tanakara minha telef shahena za zoelana ranzi abokarna uparo zoelana honu. Yodi mana kaoge jokiri uke na mananyuho we mbude nga wana mananyuho mbajini maishiliana hao ya ujushilie umjushilie wakazi la rongoi kao mnyezi mgu hesa hafanya chai jokiri hata ngabo wazalawe na emba bamzi mananyika maishiliana kartuzi wana asoema laho ya lono wa manga loka hafaa. He nada hulo na mangal dingo be wa question response. Wanro kwa tushila na hata. Okene mnu kutuanze ke ede mjomba. Uerewe question. Wamba kujitaha. Yeah, eto do linde question response. Kerika ujitaha. Mimito na mnu ya huza mhogo. Mhogo? Ya rama se facilement 2 millions. Mhogo kajatsanganya na rongoza sana aboeka huze madam. Do mhogo ula wasiha huzi mubahi mhogo wa mahamzima hahundu 2 millions. E kamtsono kabonga rjoshinda rjitsa hebokowe. Sha eo wa joshinda wa ulime ngwa fanya wajeze kweli. Bafanya wana plasi watilwa karo ho mijini hao. Walone zemfungu watingu handi so vumwara nzibo tasa. Yoporo shamri ya vumwara ya jasimbuha. Vao waze wa hatu wesa washindiha, ranzi wazo ya usimbufu kwa tujwa walala. Nyi wapeo, halafu wala ulone zemfungu andwa ibia ya utushinda. Baba labwizi. Wa kulla insanin hena mwanadamu wonsi
alzamnahu ta'irahu fi unuqi barjohum nika rimsisize hontsingoni hahe ze amali yafanya ekazo njema gajofanywa nkame atilontsingoni ekazo ombi gajofanywa nkame atilwa hontsingoni haurejei rabe ukaya wakati Mwenyezi Mungu yaumba Sayyidina Adam nenza ya yahahe Mwenyezi Mungu alima almuti'a min dhurriyatihi wal'asi Mwenyezi Mungu hajua yo warumaha ya waumba emba wajuka harumata'a nano wajuka haruma maasi fakataba ma alimahu minhum ajma'in Mwenyezi Mungu hanziha hafanya ze listi yoka wanu wanungu wajuka ya natua'a hawanziha Wanu wajoka ya na maasi hawanziha. Raba juzi ukaya ya mrufundi ya instituteri usomeso wana zioni uklasini. Hajonju wafanya listi nda. Ihoze listi mbili bae huha Mwenyezi Mungu. Shao holikoli wajoka mahodari na mamaye ngabo enkengele yoreman rarohe holikoli. Harmona zoni bahawa hao bahazan kengele zore manwa rohe ikale wafundi hajonjua yafanye elisiyo Mwenyezi Mungu yarumba kujoka kaji zorjoka hanza ni zorjoka huyenga iyo de maana Mwenyezi Mungu yambokaya wa kulla insanin hena mwanadamu wonsi pia kabatibadi hao alzamnahu ta'irahu fi unuqi zenjema yafanya ngajohu msa ntsingoni zembi yafanya ngajohu msa ntsingoni yani abonge abo imana ta'irahu dizo ya renda ze amali mwanadamu ya renda Mwenyezi Mungu jozirenga yansisi ze hontsingoni hangu izo na renda ekazo njema nijibiwa ukaba tena shaka mdungu jojibiwa Ika habu wesa sheha unrukai zilo vanu njema Ndungu jojibiwa Sheka tiwati unrukazo mbi Tina ujibiwa shaya yavo Kazi jabira Zibiri hau Habu wesa iyo Kabati woreje itena Beishwe ngabu wajoka hamba Rabbi rjiuni laali Aamalu salihan fima tarakta Omyezi mgu mtukufu Ndrejeze dunia ni bambe Seaba sana hendaga mjofanya njema Bahe Mwenyezi Mungu ujo mambioka hata besho urejee tabia hoyo keji njema. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Izo nyambo tingo hamba. Shabesho urejeziwa kuna urenda njema ho. Kayele kafula hao kafubi. Aoje. E kafubi mrajo wala feleke. Peleke heni bahanu mruti tojwa ya yaliwala hukakal na ukiri idhan gabo wanadamu Mwenyezi Mungu wa umbale kafula hao jema lofanya njema Mwenyezi Mungu wa juja ilaika ilode ila hatu insha Allah mwengu ni mweze njema za mwanadamu bo isilamu watukufu ni mwanzaoni mwengu ni mweze njema za mwanadamu dekaye rendambi ye ujita iyo mwengu ni mweze njema za mwanadamu isilamu mwema dekati rendambi Tikubaluka hizo na renda zombi tijita ni azimi ya ukati na uu. Uzire jaite. Idalili Mwenyezi Mungu harami yokaya. Makana Allahu muadhibahum wa antafihi. Mwenyezi Mungu kana hadhibu umma waho bo mtume Muhammad lepanza ujuka we na uu. Lepanza ujuka nda weno umma waho Mwenyezi Mungu. Nguwaniko asiransu kawewe de asiransu ya hao kana uadhibu. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Shaika ulawa wabaki ukaya wafanya makosa ngwa tahau samaha Mwenyezi Mungu kana uadhibu tena. Ina rabeso onti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. E wallah. Narim salli ya mtume baka kajari saiza nyanzo ya turifanyia. Barakallahu fika. Allahumma salli ala Muhammad. Shana renjeze ya sarti juadhibu la rambi. استغفر الله العظيم واتوب اليه وكبان غبو مذنبي يا ورافان شان غبو يا ورا هوبليوا اما زجاف
Wala hale. Ngabu wandu waka manu wazijavu. Unwa ezire mbavu uhulende da. Cheka wanwe huhuru, ushi hobo wakaza jando juu huo wendo honze. Waje wajione, le bala kwele lila, warengi. Ngabu maasu ikawo ya toho bolo ya kazi wame jando juu. Auka yati. Umwezi unu tihaba ya wanda mbavi. Sumangu de zeslim. Zilandra abo kaja silimu. Zilazi kufuru. Wallahi nadhimu. Zila. Yes. Emri ya silimu sile urendo njema mdo ulebu andro. Hei. Wemru wa vasiri mdo atingu uhone mijimili ya karibu. Hawla. Waka mdu ya doka, huna mbari ya mdu fumuwa, nuka batia kana kilana ye. Tadua mbwa dafine mmijinti. Aho, akoporono mjini hama. Bahi harumwa jimbula ya mbo kaya, wazadua lole o, wevaya mdu mtu wanandrude hono antinti. Uka yode miji ya doka karibu hali. Hono zenkura za shingwa na hii, zito ujomoha. Ezo silezi liyo. Aba kartso na nkuraza shingwa na itsokiriza jomo A'udhu billah Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqi Hena mwanadamu wonti pia ngarjo mweleshea za amali yafanya zimsentingon Zabarindi nentingo yakavumbulo Isha maana mdrushi kazandaba. Dabu ntingo juu. Shahate kahu nroni msibawu kaze miho nondaho. Dabu ntingo. Itha mnyezi mgu mwabokaya. Isi amali rafanya zonti reze njema rezemi. Iafanya ze njema. Nga jofa nyankame ya tilu adofurahi. Ike karibu nae. Shanane yafanya zembi. Nga jofa nyankame ya tilu azonti ngoni. Wanukhuriju lahu. Garjohu mtolea, imanada muoi, yaumal kiamati, intuwa kiyama, kitaban, buku, lanzi waze amali yafanya, yalkahu manshura. Gujohu rauharum wale buku ilo kaljasa za yahamba, za tuanziwa. Kaljasa za yarenda, za tuanziwa. Hena mru yahamba ngizo harum wale buku ilo. Hata imana adamu wa engu josomale buku ya mbe ukaya. Mali hadha alkitab. Ili nbuku indri. La yugadiru sagiratan. Yelo kaliduaza mbantere. Wala kabiratan koya juamba zenku. Illa ahsa halto njila pia rezenku rezentinti. Wawajadu maamilu hadira. Wanungu wajohun reizo warendazo antipi yangizo hoso ni mao. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Na mnyezi muka na uthulumu hata shiube. Itha ni izo na hamba. Ngazanti wao. Izo na arenda. Ngazanti wao. Naam. Ngabu wandu wajoba hatisha zembiza hao. Zika joka usiwa. Zike njema. Chaiyo daraja ya wandu ikawa tahasamaha. Kwa wakubalia samaha. Ijo kirize mbiza hao zikawuhe zifanyi wanjemati na uharumwale buku. Laheze amali njema. Ya hae. Chaiyo uja tahasamaha na ukontuinieze mbi. Gejo kiri. Ngari wanao ndamina we. Tureme nkode bojitojuhu koza. Ah, bahi, bahi, si juse mhono. Rodite na hundre momba funi. Yavo kwelu ujuse mhono. Enge ujuse mhono, ujora mbiyo. Shango rodi hundre mete na rodi unambiyo kababa, bahi. Yani bahi mimi nti uremi. Shango ni utodo ni biha hao. Haa, ikara mba, bahi ya Rabbi, yani astaghfirullah ya maulana. Yena rsani rensi zila rakahamba astaghfirullah, rizirensi.
Yotsinziro horantsimbi yotsinziro hata Iqra kitabak Mwenyezi Mungu tuambie ola mwanadamu tena baada hizo amali yafanyazo ntipia heleshi wazo gizo harumabuku lebuku kaljadu waza tinkuti tinti zonti zanzihwa ibana yakawezanzi ha hakandao kiraman katibin gasina malaika watukufu masekretari wa hatu waranzishi yao izori rambao nizori rendao ikati rende njema sekretari wa hanzi haza njema yeufanya haraka haraka hanzi ha ika pasiante ikanje mezo na renda ika pasiante yetsobe zanzi ha sheikh hizo na renda mbi sekretari wa heo hanzi haza mbi ulopanda mono mshehangu yeu roneza sekretari ulopanda mono mmewanzi hoze njema enduza toi hapo ama enifanye yomtashawiri naam yomtashawiri ola mwananya vahola mwananya mbo kalindi ababirone kangu jota hasama hau hamnyezi mku ikamrua tahe samaha bahi katuanziwa ikakuja tahe samaha isa ilaeho ambeo kashukuru shukuru wanzi gamwanao Mwenyezi Mungu na irumbishi njinasi haizo Mwenyezi Mungu ambeo kaya narjoha biwe sayo kaya hena mwanadamu aborele shewa lebuku laheze amali zahatu lanziwa hena rarenda nizo rahamba garjoha biwa walabona hadisi kawa kawa biwayo Webta abiha hao. Ngeti uonuva nkandu ikawa wakosi nguwa na kafu. Ani ufubia hakafu. Tihambio kabumana kuniba mbasabuni. Kula diwa tabihe roho. Yawo ntucho koza ukaya. Engenga wena sabunu tutunde wafoya hao. Hena nrogo mru ya ambi wazoti tojibiza mru. Hao. Ngeti wanono kwa seheli ya tihamba kuni baba sabu ni mdauka babo. Mungu ndeyo. Zonizo wajo hamba. Kungo juo uko sahenka ndaho helu lio. Idhani esa Mwenyezi Mungu wajo hambi ya renda zembi ukaya. Ikra kitabak. Somale bukulaha. Kazina humtabisha. Kana ukoza. Esa Mwenyezi Mungu wajo hambi ya renda zenjema. Mwenyezi Mungu ajo urije ili ikade kinasi. Isa ajo urambiyo ka ikra kitabak. Ikarna ujibua. Garjo ujibua haifura harlo niyo. Garjo ujibua. Itha Mwenyezi Mungu ajo urudiambe uka ikaha mba uka. Somale bukulaho buma na adamu. Kafa binafsika liyauma. Nafsi yaho huyo huyo ngejo utosha leo. Alaika hasiba. Nafsi waho, kabati haja yota hashahidi, ajato ushahidu kazi nuwede wahamba. Kabati haja yota hashahidi, ajato ushahidu kazi nuwede warenda. We mwinyi tojitolea ushahidi. Mujoka hanzo hane wakati. Kazi ni miti dena hamba, ublime ngojo hambo kasha, utihane midena hamba. Lipakala wanru waliba. Wajukanzo hane ukaweti ndami. Umhono wazingara lekono dengojo amboka utihane. Mdoka bawo midena usali paka la wandu. Alafungo ujure ngambuda ure mumhono. Mungu 2015. Wehe Mwenyezi. Ula mhono ungojo amboka antaka na ladhi antaka kule shei. Lewe ya tongeza sizi ungoza hora rongowa. De ya tongeza hena indusha rongowa. Rikasi na we duniani karjaparo rongowa. Shari jahunu leo mgu ambari rongowa. Tirila umu. Ikanga we nambudenda areme mungu. Antaka na Allahu ladhi antaka kule shei. Yari tongeza le hora rongowa. De ya tongeza hena indusha ontipia. Sharongowa. Ngodo mwono saujo kahamba ezi lazo sirini. Esazi jo kahamba izo zarenda. Shwe tiso. La hawla wa la quwata illa billah. Iqra kitabak. Somale bukulaha hobu manadamu. Kafa binafsika liyawma alaika hasiba. We mwinyi. Inafsi haho, gejo utosha wewe,
yuke shahidi, yutole ushahidi. Ya izo warenda, nizo wahamba. Manehtada, ena ujoja iliwani mjezi mgu hongoha, izo yafanyao za hongofu, izo yafanyao nizo mjezi mgu ya lora dinizo, fainama yahtadi ili nafsi, abo katu upata mjezi mgu ndongo, katu utongeza mjezi mgu ahuwe, kuna uswali hata mjezi mgu enjeze daraja, kuna ufunga hata mjezi mgu enjeze daraja, abonge abo ejo kawa enjeze daraja, heza ibada njema za hondo, dawe mwenyi, wede ejo faidishiha, heza njema za haho, yode imana mgu ya mbomane hitada, ya jailiwa ni mjezi mgu ongofu ya ongoha, fainama ya hatadili nafsi, ya bongu tojo ongole ya ye mwenyi, yani faida ya hongo fuwahe joi hundra da ye mwinyi. Nareshe lezi zane kwezi. Sizi umbe wanadamu. Besiba nga wanruika uofikiruka mjezi mgu watu ambiwe wanadamu wawoche. Luwa mwabudu. Mjezi mgu mbuzi nji. Mjezi mgu haumbu wanadamu. Mjezi mgu haumbu majini. Mjezi mgu haumbu malaika. Mjezi mgu haumbu zinyama. Mjezi mgu haumbu miri. Mjezi mgu haumbu marunku. Mjezi mgu haumbu zikababa. Mjezi mgu haumbu mfi. Mjezi mgu ya umbezo zonti pia hamboka wa immin shayin illa yusabbihu bihamdi. Eshenga po inru mjezi mgu ya shuhumba, shitoha abudu mjezi mgu. Ya wapu manadamu ya kawla wagulini wa mmango wajovondwa, eka kujajo gulini ke na utongezeke le gulika lina usindihwa. Kerika huja uka ufabeani. Abwesa iyo, iyo arusi. Ikanga uharuma lebea, lejema. Tideheli yo kwezi. Eka leo mtoho. Mwabu subhanallah. Mtoho. Ikale oda ajile kwa mbo subhanallah. Ikafu omezi kwa mbo subhanallah. Ika hata ula wapeu mfu. Kwa mbo subhanallah. Hayena inrushwanti pianga shambao subhanallah. Hata zenyantu. Renyantu nkuu. Renyantu ntinti. Repera hindu. Palabaha nyantu ipero opera hindu. Ntu hamba borlo msiri. Ekaga somsiri ni miwa mbeheli hiyo, pera hindu. Ndi ila mkunku ila, ha? Ha. Ila yona jina kweli, shayo keji samri ambe. Omsiri ni tena darasani ya Ramalani. Hei, yo keji. Nga wanda soju hata yo peri hindu ni kweli. La halu wala kwa taila bila. Basi, zilazonti nga ziabudu mjezi mungu. Eka zilazonti pia nga ziabudu mjezi mungu. Mimi tiranti njakiri na abudu mjezi mungu. Abu mjezi mungu atuwa hindri. Kajatuwa hindru. Hata kajatuwa hindru. Itani banaye ufanyo efaida ya hei ibada ya joihuda de ya abudu. Sha mjezi mungu ye mjezi mungu. Remu abudu ye mjezi mungu. Karjamu abudu ye mjezi mungu. Subhanallah. Hajitosho. Hajitosho ye mwenye, yode imana mjezi mgu ambu manihtada fa innama yahtadi li nafsi. Ea ongoha, e faida ya hongo fuwahe, e johundanda ye, wa mandhal, shee angamia ya shoha. Fa innama yadillu alaiha, e hasara ya hongamifu, yeye wajau yede johundu. E hasara ya hongamifu wahe, mjezi mgu ajarambie wala taziru waziratun wizra ukura. Zembiza hangu mimi nafanya kazi na ureme wa mruaji. Zembiza hangu kuna uremwa wewe. Hukawetile mwinyi izoshe joremwa. Dami mwinyi jabu ya kazi njema za haho kazi na ujwazi nifai. Ritidanga njihe yavo. Ritidanga njihe katamba njema za haho kazi na ujwazi nifai. Zinifai.
Bedu wa waiwomba waiwombe yambaba haho au mzazaho au mananyuho au wa Islam. Hundoi faida handani ndo. Sindawe mwenye. Esanju hamba astaghfirullaha lilmu'minina walmu'minat. Ya buranzi Adam hata mpakade mwana Adam wa mwisoju amini mnyezi mgu tambendi. Astaghfirullaha lilmu'minina walmu'minat. Abam hundoze thawabu za ho wana Adam wa amini mnyezi mgu ruanro umero wanruwa shewonti pia. Ni wajua una wanto wajua. Ya buti hundu mimi hau. Shayenga mjo juanzi yete na wana omba duwa iyo wana ama wati hunde. Ketuzi ya iyo. Mrati joda nganyi hukarambe hukaya. Wala ataziru waziratun wizra ukhra. Zembiza mru kojo ufungwa hizo. Kojore mahizo bademu inyizo. Ya butena. Wa alaysa lil insani illa ma saa. Manada mkana ujo bahatisha njema za wanru. Njema za wanru kuna ujo uzirenga uzito harumwe konti ya ho. Baisho ya ujo upirate ze konti. Mananga wadro mahodari. Wajoo pirate konti za wanru. Bade konti ya mgu yoke pirate hayo. Kuna ujua. Haya. Wama kuna muadhibin. Ya. Galia. Yezi mgu rambio helino. Wama kuna muadhibin. Karjakanti ukanga rjoo adhibu wanru. Yezi mgu doe wambo. Hata nabatha. Rasula mpakari wabesheye mtume. Yende ya wabiyoka zinuzo kazamba. Zinuzo kazirendwa. Zinde za lazimu rambe. Zinde za lazimu rirende. Eka mtume uwaraka jaja. Wanruwalo uwakatiba to mtume. Kwa na uadhibula. Taip. Na Musami hina bebna hadisi. Ngabandu kuhu wa subuti. Emdaza mtume na mbaba mtume. Wakawa Islamu. Kwa jaka. E wakaya u wakato Islamu wakaya. Kwa jaka. Ita adabumfu. Hosubuti mimi na mbemdaza mtume na mbaba mtume kwa jafa. Wafuma kafiri. Yota adabumfu. Ike mtume ngebana wajojibiwa. Na mnambi yelillahi. Mtume hajojiviwa na mbemdaza haka kafiri. Hajojiviwa na mbemdaza haka kafiri. Kata jojiviwa, ye waka makafiri baka adini, uhao. Izabaridri mnyezi mga kahamba uharumwe Kur'an ukaya. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Ye watsiti makafiri kwezi. Izabaridri ni afarkisha amba alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin zabarindi wanuwamaka kwa jakana shiyo shawa amrisha zorenda au shawa haraza zora antimpa kamtume haja shaya ema Yahudi no wanaswara wakana dini za waamrisha na za waharaza yode farka yokaya haulai wahamba ahlul kitab na wanu wahamba al mushriki. Yabo, na rirenzi mtume, bejo kiri, ranzi mtume gujo kauritina koti. Sisi umma wahai, mtume gujo ritina koti, yarifanye intervention mnyezi mgwari samihi yarirehemu, ngeyabo sisi rimerite intervention ya mtume raha na mzazahe na mbabahe, andoka babo. Nafikiru kangu juwaranzi, mtu kiri. Mimi, you are not your combination. Ah, show. Wala wajito. Ah, wanu kwa chaka ya bahije ke wafanya ukaidi mbaba na mzaze. Ekati hundu sawabu izo na hamba. Alhamdulillah. Ekanja hundu sawabu astaghfirullah. Shami usubu titizamu. Alafu wanaama matalabatu ilmi kapati ya paru wajana miyoka tiduambe heli la baba lango opoma. Esikojo nambia tinafuzambate. Wanu miujua helu anai hata miuvuliu.
Nimjua hulu anaikwesi. Manihtada fa innama yahtadi li nafsi. Ya ongoha, haongoha ye mwinyi yede jumre faida ho ongofu hae. Wa mandalla fa innama yadillu alaiha. Shei angamia, faida awe hasara ya ho angamifu hae. Wajau yeju hundanda ye. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Ima asuya fulani kana ureme wa fulani mrajine. Shahe ni mnugutu ujo adhibulo he maasuya hae. Wama kuna muadhibina hata nabatha rasula. Karjaju wa adhibu wanu rare jawabeshe ya mtume. Rare jawabeshe ya nrume. Yaja ya wamiyoka zinkazambwa zinkazirendwa. Ika nrumeija huishia abu hongooha. Ika nrumeija usagiri ujuse mafuzi awesa yobu silamumu bade nafsi yaho. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana aghfir lana ma mada فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كائد الخصم والحكم فأنت تعرف كائد الخصم والحكم أستغفر الله من قول بلا عمل لقد نسدت به نسلا لذي عقم لقد نسدت به نسلا لذي عقم أمرتك الخير لك ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقمي وما استقمت فما قولي لك استقيمي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم فاسمع لما أقول يا من له معقول يا طالبا للبر في بحرها والبر اعلم هداك الله أن الهدى الله ثم صلاة الله على رسول الله إحساننا مساوي وصدقنا للورى نناوي
ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفقه أهلنا وكربات لنا في ديننا مع أهل القدرة أنثى وذكر رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق لكل حلالا دائما وأحل الأتقياء علما نحظى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر ستر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعنا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحب المصابر الحمد لله رب العالمين أولي سنة إن شاء الله.